Kitanda usichokilalia hujui kuguni wake. Ni wazi na ni dhahiri kama mchana wa jua la utosini. Kwamba kuguni wameingia katika chama cha William Samoei Ruto. Kuguni hawa wamemvamia si mwingine ila naibu wake, yani Rigathi. Amevamiwa na kuguni. Hawa kuguni katoka wapi? Kuguni hawa wametoka katika Mlebe Nation. Wametoka huku baada ya yeye kuchokoza nyuki. Na wakati ambapo unachokoza nyuki, huna budi kukubana na matokeo ya ule uchokozi wako. Wakati ambapo Rigathi Gachagua aliamka na kumrukia kwa kinywa kipana gavana wa jiji kuu la Nairobi, jambo hili lilikuwa ni jambo ambalo litajua kuleta kero katika chama cha William Samoei Ruto. Jambo hili ni jambo ambalo limesababisha mafarakano. Igawa tunaambiwa ya kwamba ndugu wakizozana tuchukue jembe tukalime, na wanapopatana chukue kapu tukavune, hatutafanya hivyo kwa sababu macho hayana pazia. Tunajionea yale ambayo yanatokea pale, na yote ambayo yanafanyika katika chama cha William Samoei Ruto yanatuhusu vizuri sana, kwa sababu yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli kwamba fahari wawili hawaishi katika zizi moja, kwa sababu unapoangalia utaona kwamba William Samoei Ruto alijaribu kufuga fahari wawili katika zizi moja, fahari Gachagua na fahari mwingine kutoka Mlebe Nation kwa jina ya Prime Cabinet Secretary, jambo ambalo limeleta mzozo mkubwa sana. Jambo hili unapoliangalia vizuri sana utaona kwamba japokuwa Waswahili wanasema kosa moja alimwachishi mke, huyu anaweza akaachwa, kwa sababu tunaona kwamba Rigathi amekuwa akifanya kosa baada lingine. Amejitokeza kama beparu ama kinara mkuu wa Kikuyu, msemaji wa Kikuyu, mtu ambaye anawatetea wa Kikuyu, mtu ambaye amejitokeza kama ndiye ambaye ni naibu wa rais wa Kikuyu badala ya kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo hili limepigwa kabisa na Wanamlebe Nation, na wako peke yao. Nafikiri hata makabila mengine yanawashwa kabisa, yanawaka, kwa sababu tunasema kwamba wakati ambapo unaona moshi lazima pawe na moto ambao unafukiwa pale au unawaka pale. Kuvukiri ambacho tunaweza tukasema ni kwamba lisemwalo lipo, na kama halipo laja lijiani likija, kwa sababu unapoangalia tunaona kwamba mijini, vijijini, tunaona watu wakiona kwamba kuna hali ya sintofahamu katika chama cha William Samoei Ruto. Na jambo hili linatokana na kile watu wanaona kama ni uchokozi wa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ulimi wake ni kama kisu, ni kama kisu chenye kuwili ambacho kinakata. Ni kama vile maneno yake wakati wote ambapo anatamka yale maneno yake yanaudhi. Sio maneno mazuri hakwa kwa mtu yote yule. Yanaudhi hata masikio ya wasikilizaji wake. Yanaudhi masikio ya makabila mengine. Yanaudhi wata wa Kikuyu wenyewe, kwa sababu anajitokeza kama bepari sugu ambaye anasimamia tu masuala ya wafanyabiashara wa Kikuyu. Na sio tu wafanyabiashara peke yake, hata wale watu wengine ambao wanaongea ile lugha ya Atiriri, ile lugha ya watu wa Mlima Kenya, ile lugha ya watu wa mlimani. Ni jambo ambalo haliletwi shagwe hata kidogo. Unapoangalia tunaona kwamba wakati bio ya Mugabo inalia, ni vizuri tujue kwamba kuna jambo. Bio ya Mugabo haiwezi kalia, na hii imelia katika chama cha William Samoei Ruto. Na kusema kweli inalia kwa sababu kuna ile hali ya kutosheka. Wali watu wajatosheka, kusema kweli watu wajaridhika, watu wana maswali chungu nzima, watu wanajiuliza maswali mengi. Kwa nini William Samoei Ruto akaendesha chombo chake vile? Japokuwa swali nasema cha kuvuda hakina ubani. Hiki kinastahili kuwa na ubani, kwa sababu ikiwa hakitaangaliwa vizuri nchi inaweza kujipata katika hali mbaya sana. Ikiwa Rigathi Gachagua hata fiata ulimi wake, ikiwa Rigathi Gachagua ataendelea kuongea hivi maneno makali, maneno ambayo yanaleta taharuki, maneno ambayo yanaleta uchungu wa moyo,
ni maneno ambayo yanafaa kuchugwa sana, kwa sababu neno linaweza kutoka kichwani cha binadamu, lakini wakati ambapo linatoka haliwezi karudi tena, haliwezi karekebishwa. Waweza kurekebisha kosa ambalo umelifanya, lakini neno lolote ambalo limetoka kinywani mwako huwezi ukarekebisha. Kwa ni vizuri Rigathi Gachagua ajue vizuri kwamba yeye ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na wakati ambapo alichaguliwa hakuchaguliwa tu asimamie masuala ya Kikuyu. Ubinafsi wa aina hii haujionekana kokote kwingine, umeonekana tu katika hatamu ya rais William Samoei Ruto. Na ikumbukwe ya kwamba rais William Samoei Ruto hata hajamaliza miezi minne katika ofisi yake. Amekaa tu pale tuseme miezi mitatu. Na katika miezi hii mitatu kumetokea makosa mengi sana ambayo yanafanywa na viongozi. Makosa haya yasiporekebishwa ni makosa ambayo yanaweza kuharibu serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu tuseme ukweli, Waswahili wanasema ya kwamba samaki huoza kuanzia kichwani. Kwa hivyo isiwe ni mfano ya kwamba vile ambavyo hao watu wanafanya ni mfano wa kiongozi wa nchi, kwa sababu yale mafarakano tu najua yeye mwenyewe anafaa kuyachuga. Kwa sababu wakati ambapo tunaona jamii ya Wakikuyu, jamii ya Mlebe Nation wakianza kurushiana makode, makode ya maneno, wakianza kurushiana maneno makali makali, jambo hili halileti shangwe. Jambo hili sio jambo la kujivunia. Jambo hili si jambo nzuri. Ijapokuwa chama cha UDA kinajisifu kama chama cha Mungu, tuseme na tuelewe vizuri kwamba kumcha Mungu si kileba cheupe. Ni wengi ambao wanamcha Mungu lakini hatuoni wakijitapatapa. Vizuri tuheshimiane kama binadamu. Tujue kwamba sote tuko katika safari. Safari ya kusafiri katika hii sayari. Sayari ambayo tulipewa na Maulana. Hakuna ambaye anafaa kuimiliki au ajione ni bora zaidi kuliko mwenzake. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiona ya kwamba yeye ndiye ambaye anastahili sana. Ndiye ambaye, kwa sababu unaposoma hata katika vitabu vitakatifu tunaona kwamba hakuna binadamu kaumbwa kukamilika. Kwa hivyo tusijione kwamba sisi ndio ambao tunastahili. Tuheshimiane kama binadamu, kwa sababu sote binadamu na tuko katika safari. Safari ambayo tunafaa kuwa angalifu sana wakati ambapo tunasafiri katika safari hii. Na ni vizuri tujue kwamba hata wakati ambapo viongozi wanachaguliwa waelewe fika ya kwamba ujana ni moshi na huja na kupita. Vivyo hivyo tumewahi kuona himaya zikija, uongozi inakuja kama vile umade wa asubuhi. Sijui wewe utasema nini msikilizaji wa channel hii ya Gashis Kaman TV. Kindly subscribe to this channel. I remain your host, Gashis Kaman, the tallest man in Black Africa. Bye bye.